chita confuse ni balozi. Balozi ni madabu. Sinizi wakapera balozi ni mazambia ni ziyo wakapera ni maforeners. Balozi nyamulani futu majatoni. Next week kusenaka kuli meeting wakufunane, kuli meeting ya wakaro na balozi. Waziwana mbiro chita hao, pali wakaro na balozi. Mugaende. Chima ndakuza nchakwe bati, uzapeza mutonga zakambati mwana, munivezes. Mwana. Mwenyande zakambati mwana. Mwemba, umwana. Mwache iwo mulozi, chyo zakambira mwana timbutu tu, nichani. Nichani. Uzapeza futi, mutonga zakambati jula. Munivezes mwifipana nila vintu vai, azakambati jula. Mwemba, chula. Mwenyande, chule. Vipara nae? Manje wakambe jula tisimbotwe. Zimbotwe. Hele kutu walozi chini mwa kwendrawa nchakwe wati. Balipema wakizi, mnivesi ya sapa, niletaku mingono wae. Nima palopo wa MC ya wanivazi wa kunoguro na kama ningi na bebe, nivazi wa time. So nite wangana time. Walozi mwa wakizi ya mwa wasirira. Mnivesi ya sapa, ufuta mtunga duka amba ukamba vindivopu sana. Inuwebo, amu sinde maminenu, mutonga yoi. Different ways. Mwemba, imwe minenifi minenifi yenu. Mwenyanja, imwe minani mamina anu. Mulozi, ati minamu minema mina amina. Hii, imwe mwenizi. No walozi, ninzino, ninzini, chani. Okay, away from that. Waduwa. Atinje tie. Oh yes, praise the Lord. Is there a gospel way? Gospel way? All of us here. What do you want to do? Spiritually. Yeah. You don't want to go to the Kulaka. You're going to go to the Kulaka. You're going to go to the Kulaka. Bantu wati hapa chizani na gospel. Please, chefe mbekera. Tule ya, tule Kulaka. Okay, we continue. Ndwa bozi mwagula stage. So manje ndefe enze ni gospel wayo, ba DJ, ingayambemu. Uiwe mwana ndiye chewele, ba DJ chewele. Oh yes, praise the Lord. Dina wabosi. Chewele hini? Dati. Dina wabosi. Kwa kazi wa kukamba ngarani, sipa. Nipase ni mic na focus stage. Wabosi wa naone kama buloka. Wakunusaka mdala siwa usawe. Bango wa Zambia ili murusaka. Wakareke ya kumunga usawe ya transport yo ende. Hey. Ya. Avena rusaka pangeni feka timu mwe mwose wena wame febe kai. I think ni pe mza balansa wako mpangani che grupu pamozi. Ini 600 pitirizani nga mufu na mchomese zuwa ndise wandani kukana ndarafu. DJ Fasti. Oh yes, praise the Lord. I know all of us here, we're growing spiritually. Yeah. You don't want to go to the Kulaka. You don't want to go to the Kulaka.